Ili asha mwishitundu chonse. Kamba tonga bemba losi nyanja vonse bemba tiri kwa pa. Vonse baliko mvela. Elo. Tulemi shivisha vonsa. Aba ikale nsonde chonse. Muno mu chalo cha Zambia. Elo. Tule voku ishiva. Aba nitumfila mama TV na patulimba. Makamaka mabali tumfila patulimba. Mufile mwashita mama TV. So that mwene tutamba vye wino wino. Tulipama liashiri ya ma election. Papa ntuba tatu. Kwa aliva uyuwine HH hakainde hijirema. Na babene abafia shivesu wa ECO wa Ediga Chagwalungu. Na babene abashile wa bosivesu wa hamundundu osoli wa hamududuru uu wa hamundundu. Oh, triple H, not triple H, would you want molesting me away? Triple H, would you win over my election? How much do you do? AKA Blessed D. Yeah, wachana chabene, na umfaka kafadhe fuka ambo kuranda. Kambo kuranda pakarimba, na usha kutuwa firoko kufiumfwe fiata. Tuwaraka shimia, tuchinjia kone charwai. Ero kere kafadha tatuishi bena fuka ingirire mchirimba. Akaka kwa tomu tuwe nkwa chiripa tori haka koroenga kuri amanga mfue nku. Ya. Ule no ndebule mafiure kupaka kafadhain. Taku atano mwezo paturi umutori ura chinya uja. Nomba nao ishiba wecha na chabeni. Akari haka mtuwe finga kama nekera pa kamera. Kala wa shani. I'm going to go to the house. Mutsungu 5. Tua piri muka taisa kuweste ni. Hamududu akwete vali 6. Echi akwete vali 4. Abalungu wakwete fe umo. Mutsungu 1. Tabula gogo no muke de amata go no muke rege na amata go ansi to timu. No musuidi la gambo amagani. Mr. Chisesa aka Liu Ombi. No musuidi zi. No musuidi la amagani. Mule dio 91.1 FM o mafkeni. Mbele bele. Ni unumaga ngo kutiba. HH we are uno the new west new province. Bajisiba ntubadi sigi si. Wachana chabene, no mbefika fadha kambo kuranda, taka tuibiri ama votsi, taka pisha na umuntu wata turefuwa ya mfuwe nku. Yawe, utichiki wikono kwa fadha, tuwa zango na kina, kakapona na freestyle. Kari shuba wero kushuba vya hapa, mtu deure ridinga na tumfana kwa hata kwa matuichani uku. Tumuhuna kwa ugugu sauti, ba echi bachisiba na ubadi foo. Tumula ku East, ugugu ine baha mududu baba chisipa ntubali 9, mujitonga 9. Ya, kumwele tegui baku tiba hamududu lumu 2026. Pewe la tutonsoro lembri utimishira ya mpongwa mbelele alimu kwa kujina wamba ula himbi. No musu ilina mwele tegui wamba na magani kutamutu huide, mutu nzanyu. Amutu mwele na mwele pegu, mwele tegui baku ti umubile gila mazira nyo zingu. AKA Chisesa, AKA Liu Ombi, from him katuni. Come on, the way I'm going to go. The way, ikalapo vest, ikalapo. Stupid. Yeah, wachana chabene, na umfufu, ufu kapata kafadha. So waka sansa hapo, akaka kwa tomu tuwa nkwa cheku bafunishe designer hapo hapo. Fadha nga tuwa lovu shirukulia lako kulia kula sanga wa military bala muronga la papano kwa parada wafetara pusha no kuranda. Chie mungema. Elu na uishiba wachana chabene, amdudu ngapite nebo neoreba kada wako, amfwa, mfwe nku. Yo mfwe! Umfwa! HH! Akwete 16! 16 I mean! Hedika cha kwalungu! Akwete 14! Hamududu! Akwete 27! Twaisa! Kusaudeni! HH! Akwete 16! 10!
Ani asikisa atala. Edika cha gwalungu agote 14. Wani ajifuta eso na atala. Hamududu agote 29. Pogalabaya. Naini awana atala. Tujunugula la sambia wansi kwezu te kumushila. Echechi. Ujisi 13 mianda hagalumba wani athiri atala. Tujunugula kuri haka inde hijirema. Godifuri mukulu. Haka inde hijirema ujisi 4 awana atala. Hamududu ujisi 30 awani atala. 31. So nomu suri la magani mutu nzanyo. Mawaka utuka utu nyusika utuka utu motuwe. Motu suri ya notu ambaona. Matu mfuwa matimve na veti kama mushe mushe. Ngati ni mwawa vwala majagete na masuti mushe mushe. Tonga bemba nyanja English bemba vwonsa tika mbapa mwosi pamono. Mwavira ka? Into! Yee, ngeishi mishkambo kuranda kafadha. Taka fpeni haka. Kuchika fpeni haka ya karipunda vimishi mishimiraka jago sentura na kupa beuti. Na walumuri mishishako wa shose tatuishibi. Baka fya ponte fi puliste tatuishibi. Tatuishibi ni ya mtu tuwa pewe repita. Mwe haba tumfwa bonse. Mwenyashi mwishitundu cha Zambia. Oh sorry mwiriashi. Tuwa shari kisha kwa na sentru hamududu. Akwete 37. HH akwete 27. Edika cha galungu akwete 17. Mwe kala nsonde vwonsi aba sambili la wino wino mugu chinchin tira pa madeski. Vwonsi. Ugu shitaka ukireti uku avu mugu mwona amano ya vwonsi mwafikire. Bajani degu timali zaoti vwonsi. Elo bachila shitaka ukireti ya sangirati. Ukwete 367. Ni Edgar Chagwa Lungu. 347 ni HH. 577 hamududu IV. Katuishi ngashala bashani lokubeka la ikomboni uko kwine ndende mesiko zabunda zabaza zimana ba managunki na mugalonga ndende memunyama ukwasa kumatego batakwa sikumatego mbatanga ndemulombo ano katonga ka ulwa matego balali jadira bana babasanje balambo ndembo balalambo tubone jamana enta Hamdudu. Hamdudu. Wachana chabene, napita. Hamdudu. Wachana chabene, dishapa na umunsori. Mfuenku, tusangane dide chapa mo, mfuenku. Yo, kuchina isha shari umunsori. Tawabu na chamene ya njiari sarangana na wanishi. Ndiyo kuchinchia maana na yu. Ya, awe chalo nomba chawa. Manawishwa wachana chabene. Ifintu wala abuesha. Pantu ubunga, tuokula ita. Ubungu dududu. Umuka kao ili achimiuki. Tuakula ita achimiuki dudu. Ero nga tuamu zambifi. Nga tuamu kushita nangu ili achi. Turiotu mnantua saranga na tuli achi. Tu. Tutomso tuli achi. Tuakula ita achi. Tom dududu. Mwamona. Ifintu na afi wama. Mwini am dudu. Tuakula ashita nangu nisaraji. Nisara dududu. Mfuenku. Chula. Tomuchi, himself, Tomuchi, Tomuchi, Dora. Doce
chula. Avanti wa foya ule chula. Avanti wa foya ule chula. The CNC Swag Music.